Ok, yeah, man. Henri, dormez pas. Le géant Torfa a ramassé un serpent. Pan-pan. Eh bien, il a cru que c'était une ceinture aventure. Bien endimanché, il en a sincère. Tout fier et rougeait tellement que le mamba l'a mordu. Du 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 du. Feli bonjeka, yona nikolu tete. Omoni mosanga pona. Sona nkulunda eba kango malamu. Le géant Torfa a ramassé un serpent. Pan pan. Il a cru que c'était une ceinture avant. Sanga pise la kini kwe. On se le 30. Ba fundi. Fundi biko hapa wara. Tuko chef. He? Tuko injere. Ah. On se le 30. Nani njo niko na changa mchanga hapa? Nani niko na changa mchanga hapa? Niko. Eh? Niko. Di kwa mara ya mwisho wete njo nani humu? Ngabuzi. Lakini ni wewe njo ngabuzi. Engineer. Hii mchanga dosage iko kidogo. Aseme? Hii mchanga dosage haene. Dosage ya vitu gani? Dosage simani ya kidogo. Simani ya kidogo. Sasa nifanye nini? Ni kuongeza sima. Kuongeza sima. Imbwa. Chunga ukule zako za parijuru angalia nani ngabuzi. Weye nilishakwambia ukiendelea vitu yako. Ce n'est pas la première fois tu niambia oh faire la béton c'est rivalireta. Oh ni za Kameruni aziko za mzuri. Dosage ulichanga saki ngapi humu ndani? Saki mbili. Ulipenda tutie ngapi? Zingekuwa nne. Tia mbili. Mimi safi. Nyumba itakaza. Nyumba itakaza. Nyumba yako, ya tate yako, hapa kulipe faranga zako. Tumika kama kufundi. Na kama nakuruma, uza zile sake, na kama utaweza, unawacha kazi. Unasikia? Ngabuzi na liste abata niulizaka angalia mimi njo engineer chef wako direct tia sake mbili. Sao. Nyumba kuanguka wanakuambiaga ni katastrofe ayo na nyumba inaanguka na ilijengwa mzuri hii kama uko tuna roho ya Yesu hata sake moja na nusu kwanza nani mifuko ya sake iko wapi? Nani njua kwa nauzisha mifuga ya masima? Nani? Bi, sake saba za tulibomora jana. Nani alibaba ile makaratasi? We, nani alibaba ile makaratasi jana ya sima? Ni vale ba mama wanazunguruka kwa walikia zipata pa na sina tujua. Vale ba mama? Wanazunguruka kwa wikona zituala wanatia mwondani makukoto. Kulu mbalawasi. Angalia fanya angi. Kiti yote iko mukarikire mujichiko yangu. Mbao. Wambao. Zile mbao. Hizi ziko natumika. Ndiyo. Leo mudapandisha nevo moya ya broki. Sasa mkubwa, mbona nao lichelewa sana? Nye mulianza kazi saa ngapi? Ilianza kazi na witeri. Sasa tuko saa ngapi? Tuko onzeri. Engineer anachelewaga kweli? Ndiyo kabisa. He? Na ndio maana kabisa huko natutomokea kama tulichanga simaye za mbao. Angalia nani di. Wee kweli unaweza nijibia vile. He? Lakini mbona mnatafuta cheza na chef wenu direct? Isha ntendi ya nani? Eh? Esika nikikuya onze ene? Bila kuangalia? Wewe unatumika kazi yako, unalipua franga zako. Onze ene njenina nakuya onze ene. Asa, nyumba hiku inapanda? Eh? Leo hiko sabi ruru njomu niletea. Umwana nianzia na sima mbili hapa. Mwengine o, uretari. Eh? Inakuwa sasa vile virunu vilivaingia. Eh? Na njoo nilikuwa nasema mtu mwenye atumika na engineer kasereka chimanga. Inaomba kwa professionnel. Njoo tumika na mie. Lakini eh? Engineer. Mbona ni shati atuone kama iko play? Atukule atufanye debu sio atu akule. Kitu ni debu sio ya moyo akule. Engineer mimi nakuwa bibi yako. Haulipi wapi? Hakuna pata tuna dollar per jour.
Mwenye anatumika na kula lakini ingenieur. Ni contrat tulishiria na wewe contrat. Leta contrat. Leta contrat yako. Angalia bichiko yenu iko ndani mchanga. Leta mu contrat kwa sasa duchangie chakula. Nikupatie $3 par jour, nibachie makaratasi ya sima kisha tena chakula. Tuko na dola kula chini. Angalia. Kama uliko na dola kukula, wacha kazi wende kuuza. Nikataza mtu akuli. Babuzi. Nilikataza mkule. Hapana. Hayo kule mbaba mama biko wanakuja hapa na mbaba makaratasi ya sima. Singio na sima. Hakuja na sio yenu. Lakini inajulikana na leta. Zile makaratasi kabisa haiko ndio chakula. Sasa mnazimeweka ni? Si mnaziacha patro, mimi peke mwenye nazo, mimi nazikuta pale. Mnaziweka. Tangia leo, mama soyo na waedi. Tangazo hili. Musiziweke muendeleze kula. Nyere zile mapapie juu hatukule leo. Sasa chefu engineer yepe anasema hakuna chakula kushantie yake. Sawa? Bi. Kama mnataka trouble. Manake sasa engineer ndio atakuwa anauzia maso sasa kwa embelee. Oh wazungu. Mungu tumika Amerika. Na njoni kwa sema ndareta wa masoba etranje. Aba rumbaki chakura. He? Gabuzi ya mwuzi kwa natoka kwenye mwuzi chakura. Una... Mitu gani? Oh, chef. Karimu patro. Karimu kwa nao nilikuwa napanga nani ya kupanga kazi. Nani? Mufanyile sake mbili ya nyintabakia itarudia kudepo. Na mangalie kama zile fera beto. Kama zile enea. Ferraira alikuya no kazi inaendeka très très bien d'ici là normalement utaona tu bitakuwa bijou sana. Mimi huko natomboka mimi nakosa na vitu gani? No no basi unaangalia pamoja na watu ya kazi na rombaga tu. Ile madirisha ja. Okay. No no yote tulifixe. Na yote vitakuwa mzuri. Kwanza niseme namba dali napanda imani. No hapa unaangalia escalier ya kwanza. Natoka Musaro Central. Sasa unapanda yuru unakuwa mnevo ya yuru. Unafika msara manje. Okay. Finalema chantier da kwa mzuri mkuu. Wewe. Normal sasa tutamaliza nivo ya kwanza. Mbele tumwange lento. Ai parité au dari. Wewe kutangalia image utasema no no no. Joanne Seburu. Niko nakupatia kila kitu. Haiko vile. Oui oui. Bon, abiote tuko tunavitengeneza kila kitu. En fait dès tunafika kwa terminaison ya kazi, utangaza itakuwa vraiment très très. Unataka tuatire mzuri kila kitu delà ya dale, juta pandisha yulo. Oui, non, non, non. Viko mingi. Fomu nakuwa biombio sana kurasha. Non, ça, on va faire. Ile tudafanya. Niko na rendez-vous, niko na réunion na 15h. Alors, si je kama mko na posi. Non, je suis là, je suis là. Nikilingana endelea na watu yangu. Sauf que shida ya. Anaambia ku telefoni kabitu kani sikusikia mzuri. Ilikuwa tu kusema no. Uangalie tu gisi ya kusema. Basi. Niongeze nini kama ulisema tena chakula ishakuwa kidogo nini? Wewe chakula ndio mama haitoshere tena wewe. Ulisema tena na ifunguze mafera beto. Oui, na pas chose affaire beto. Combien na? Attends. Sima. Wewe kuna baka sima ngapi mu depo? Nani kwa pulu maana bishiba 100? 4. 4 sacs, 4 sacs. 4 sacs. Non, mais c'est un mukinyo. Non, je vais écrire. Tu vois, 4 sacs. OK. Oro, i 4 sacs. Sasa tunataka tire kofrage pale nyuma ya mutie sima mingi mchanga tuko na chaka sima mingi siko bosi wa shishe kama mimi ba masomo kwa sana engineer wewe engineer unatia sima ya mingi mimi nawaambia mufanye vile mimi napenda nyumba yangu ikue nguvu ikue numero 1 ce n'est pas la première des fois hapa ni njia ya mavio kutakuwa na kwa fujo hapa hapana hapana avio heri hapa hapa ni fasi ya hata utatia rento na tunatia yuru nani fujo haida kuina daranje. Kama napenda nyumba ikuwe solide. No itakuwa solide. Mbona mabriki? Pereza? Mabriki ziko pale. Brick. Ndio ndio. Okay, mimi nakuja. Mimi niko pressé. Okay. Tone. Sasa sitarumba. Bon, j'espère que juzi nikupatia franka chana, nikupatia franka tena mimi nakuongezea zingine. Mkubwa. Sipendi nione mtu yuko hapa njala, mtu yuko anatumika mubaya juu. Mkubwa. Morale haiko bien. Patia oui. Peut-être c'est la première fois. Mais mimi haiko juu première fois. Nilijenga stade ya Goma. C'est moi. Nilijenga ya mapadiri, nilijenga marompo, senepa, senepa, na kutengeza jume ya mzuri. Lakini,
Bon, et en plus, si ma masoba angu, jamais, si ya tumikaga na ba masoba nye, hakuna chakula. Kwangu mi ba masoba na kuraga, a 12h il faut manje. Ok. A 14h, njoba naza kasi. Sawa, sawa, sawa. Ok. Eh, ala bote miko manakura, maimba na furai sana. Sawa, manisha sikia. Eh, oui, oui. Sawa. Bon, en fait... Hapa donke, niju kwanza ya ratio kwanza. Pasi sipendi wa kwenye njala, si vile? Ah, tunongeza kunani. Munongeza kunani kunani ku bijia ya ratio. Bijia ya ratio, ee. Eh, unafana pati hata na nani? Siku napiga vila mafuta, unasikia? Oui, oui, no, no, manakuraga. Voilà. Chaque jeudi, on a coulé gagnant. Voilà. Mais ça va être une baroudise. C'est qui à Kwanza? 14h, il faut mon akamata. Il est bien, on a qui akamata massimata na zingine. À 14h. Oui, oui, 14h. Pas mal à m'affaire à béton. Maskia. Oui, chef. Voilà. Mais la peine d'amuchanga si ma muni, mais qui la quitte nyumba et quoi une bouffe sana. Non, non. Ni c'est quoi ça comme ça? Manjanja, il n'a couya. Ok, ok. Tu dalles ta ingia Kwanza, qui s'appelle Manjanja. N'a pas de manjanja, tu zembe le wakati. Non, oui. Bon, ça, ok. Moi, j'ai. Ok. Un peu. Ça va, chef. Il m'a douché, je me suis mis à deux. Non, je vais venir, c'est ça. Ou t'as déjà sound de toi, les nids, ou qui ne connaissent qui la quitte. Ok. Dis tout ça, tu as comme ça. On dit qu'on peut, ok. Permis qu'on a couya, civil. Ok, il y a été. Ça va, il y a été, chef. Ça va, merci, il y a été. Kazi, oh. Non, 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 non. Kazi ni kazi mkubwa. Ni sera konta. Ay, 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 sasa mchangamke kazi. Bosse yeye peke anatoka hapa. Eh? Wewe changa sima, changa ngine sima. Ile 4 sacs utaanza tosha mu depot. Je tu asikutane atu ya manga ile fera atu afikisele murango ya nyumba. Ile te mutie pati. Chef ni chef. Ingénieur! Mbegeti! Hakuna bahati sa vile utumike na bosse mwanza mwaka! Mwenye njo kujenga yake ya mara kwanza! Ona na! Tusa! Ase rasio, kongeza rasio! Kila mtu kuna bibi na watoto yake! Ils ont 3 dollars par jour ou 5 par jour! Ils ont le sachet de ciment! Kubure. Aïe, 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 kwanza hizi. Yakobo. Blaza. Yakobo. Blaza, boss. Kuya huku. Angalia. Unajua kwa ule mama? Ndio. Basha pandisha wala ni ile lebe. Ni ile lebe. Mwambie kupatie chupa moja. Ndio. Ya baridi. Ona Yakobo. Yakobo ngwino. Yakobo. Blaza. Na mama kana ule jirani. Atangana na karanganga samaki. Eh. Ndio na karanga. Ndio angalia karanga. Niletee chupa kisha uulize kama samaki ni ngapi. Na fillet. Ndio. Fambio yako. Fambio uturudie kazi. Bosi anaenda mureni atarudia da quelques instants. Inaromba leo ile nevo yote kwisha ene. Oh. Ay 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 ay. Begeti bosi basi. Oh Begeti, nouveau riche Begeti. Chantier ta kuisha na ulisha sikia kweli. Oh, tuchangamkie kazi wana, changamkie kazi. Nyepe kama unajua bosa tarudia pa 15 16. Akutani ile nevo pale hayapande. Eh? Changamkie kazi. Ingenieur enjoy. Atayari? Ndio. Au unafahamu uzuri dini. Chakula nasema nini? Asiye iko napiga, asiye atamaliza atani. Biko na karanga? Ndio. Urekesha si komandi? Niliacha komandi. Aba kurudisha frangu liyacha kuruta ile kipele nyuma. Ndiyo. Sawa, unafanya mzuri. Ndiyo. Nisi changamkia kazi nani Yakobo. Ndiyo. Fanya mbio bose, atarudia leo apre midi. Muchangamkia kazi, alo. Wala shima miko fanili, ale pata kuli. Mbardoche. Sabani kabisi. Au, patia ta. Sabani chef. Eske, au. Nini? Aunge tupatia tana siya tatuiza tabi pumbafa tabi kimwa tacha sasa nganti fra. Ora nilibi repete tena na nilibi. Na nilibi sema mbea taya chef wenu. He? Tana sema kama frasa ya tala le ventre kre na pado rei. Le ventre kre na... Ona tupele mwiko. Angalia. Ona di. Cheza mie sana. Tupele mwiko. Di. Dala kufukuza. Samani chef. He? Samani. Awaisi tumila kazi. Samani basi. Ventre kre na pado rei. Dio chef lakini. Samani basi. Hauna kwako wewe kwa kushakura. Samani basi. Di, mwatani trouble. Ndeza changer chantier na changer ba maso. Na anjiria upya. Di. Na hata kuservire kisi tunaweza kuservire chef. Angalia ni petit. Ndaleta ba étranger badatumika. Ba étranger. Aba nilombaka ta infra. Hawezi weza ta sasa si chef. Hawezi weza sasa si chef. Hmm? Na njoo vile mwenenda mko na nalibishia kazi. A partir ya leo, naona tu mwenye manake
anashimama bila kutumika. Mimi na rapa. Eh? Ba masoya ba traje, ba laki, ba ona matukio yao. Aseme ba masoya ba fasi ingimi. Ukisha baleta, abata kutumikia sawa si. Ya kwanza, abo wanatumikia kagusa. Haba mfikisha kesa kenda. Shia tunafika kambaka 18. Basi mingi nilimambia mfikisha 18. Nisha kulea mwaya ingini. Angalia, sasa, mwenye na jweko na ingine kazi, aachi. Uy, alo. Haa. Ah, ma reporter. Mimi niko ku chantier, niko ku chantier. Bon nikasema acha ni kuye deja parce que ningona na R nenea. Ah ça OK ça. OK on a reporté on a problème. Mimi narudia ku chantier, niko na chantier make. Isha nizungurusha mafikiri sana. Eh. Hey. OK, hakuna problème. Ça ifi pour ça mina fa de mitour, mina rudia mie comme ça. Tutaitana tu. Je mimi niko na kazi mingi kabisa. Ok, ok. Ça va, merci. Mufanye nguvu kwa kishire nivo ipande. Changamukia kazi, changamukia kazi. Muchangamukia kazi. Bose iko anafika mwaike nzeri. Haya fika kana kini kenzere iko natoke. Changamkia kazi, changamkia kazi. Mutia saka mbila sima. Leo zile saka ene zote, inaroma zote, kuzichanga. Muchangamkia kazi wanduku. Leo ni paka 18, njyo tutatoka mahiru pangu. Esikize mkuu. Haukwenda tena kurenyo. Hakupita hata 30 minute. Mimi nafika hapa na geuza mgongo, unaingia mpombe kabisa. Eh? Renomea yako kabisa. Respecter renomea kwa mosheri. Haikuwa hata pombe ilikuwa. Wewe nilijenga mastade, nilijenga makanisa, nilijenga sijo vitu gani? Ndio kuna unokesha na kazi yangu. Mimi nakuachia franka. Acha fujo. Mimi nakuachia franga zangu. Siko napanda mie kumungazi. Mimi nakuachia franga zangu. Kazi yako ni kuza pombe, kazi yako ni kuambrie. Mimi nafika hii tuko sanga pisa hii. Tuko sanga pisa hii. 14 de passé. Hai ushafanya nini? Ushafanya nini? Uchangamke kazi. Ushafanya eti. Usiza na mimi si vile. Hatuko mimi siko mwenzako. Wewe unasikia? Mimi nikupatia kazi, mimi nakulipa, mimi nakupatia franga. Est-ce que vous vraiment le pâté de chakula? Vous le coulez? Hein? Non, c'est qui a pardon, vous avez quoi? Vous avez quoi? Vous avez quoi? Non, c'est quoi la femme? Vous avez quoi? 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 Vous avez wala tukisi mtu wenda niko natangu. Asa wewe atakuwa na kuangaze weye. Eh? Na renome yako. Huu niko enjenyire niko sio mtu gani. Kisho nakia fama dizuti zapata hivi. Munaweza katara kama mukuraki. Sikia boss. He? Eh? Acha fujo, unasikia? Acha fujo. Sie boss, kushantia zote za goma, tunakutaka toa tukulaki. Ah. Kama yako itakuwa exception. Tete. Unasikia, papa, antukona vremona nizaraulisha sana. Nia mukuraki kweli. Unasikia? Unanidesevare sana kabisa. Engineeri jasa kweli ya mapatia kichakura wa maso. Sikia kwanza. Nane kwa mbasa unuza uza pombe mkazi. Pombe, na uza mkazi. Pombe, na uza mkazi. Anobo, feti. Utoza pombe mkazi, bila kuwaka. Nyumba basi ya iku na, nyumba ipandi. Nyumba ipandi. Na njo vile, muta anawazaka sayi nyikazi ya iku naendelea, unakutana biwambasi ya bibane joa nini, sima, haichangia mzuri pasi iku unafunya pombe. Utafata kazi mzuri na mna gani, nako mpombe. Uliza kote kwenye nilijengaga, hakuna ta nyumba nyishaka poromoka. Acha weye. Nilijenga stade le voloka, nikabatiria mapiri. Désormais, non, pardon. Nisirikisha sana, pardon. Nisirikisha sana, wana nuka pombe kwanza. Jongea kwanza kule kwanza. Jongea kule. Nataka ungea na watu yangu, jongea kule. Si bosi. Jongea kule. Si bosi. Soka pembeni yangu, utapata probleme na mii. Bosi. Désormais. Yo, bosi. Haya, tunapatana? Mimi na regrete kwanza, ntuka mwenesikize.
huyu mtu depuis tulianza naye engagement mimi nampatiaka franka ya kusema akona bauzia chakula mimi nampatiaka franka ya kusema simazi sikosekane mimi nampatiaka franka kusema kila materiale yote iuziwe unasikia mimi nampatiaka franka yote rasio kila siku mimi na regrette sana mimi nafanya mimi natoka tu quelques minutes déjà changer fanya ma commande ma pombe ma vitu gani excusez boys. Mais yana tembeka tu kwenda fanya economy ya sima. Olia kwenye tungechanga sima hii sima tatu tunachanga mwana nusu. Oh, unasikia sima na nusu na kitu niliwaambia hapa sababu ulikuwa unachanga kaya boss tufanye economy ya sima. Sasa walikuwa wanachanga. Acha sasa hivi. Nilikuwa nasema. Usijongelee unasikia? Si alinikatalia. Toa na mule vyako. Una kichwa sawa wewe. Eh? Una nijongelea mimi kabisa. Bora na pombe niliuza mfranga zangu. Ufai kazi. Ufai kazi. Tafa kazi natuko na njala boss. Hapa. Na njala tuko. Sikia, sikia. Njala kabisa. Mwenye wote. Mniambie. Mtu sawa tunaweza mwacha mkazi. Hapana. Hatujui mambo zenu nyenye naye. Kama wote. Abakia aende mseme, nyepeke mjije. Sipana nijua goma hata mama sote bana nijua chef usinichonganishe na mama sio. Wajuru bana nijua wote. Ataweza. Si ni nguvu yetu. Bishie pale. Kazi inaisha. Usi kazi inaisha. Pesa pata. Kazi inaisha binaisha pale. Di. Kwa hapo mnyang'anye pombe bio. Tia pale. Msitemo na rijana. Ni franga yangu hizi. Ni franga yangu hii. Okay. Sai sai mnatafuta franga yangu. Hatuwezi kuambia kwa franga yangu hii. Sai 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 mwa ekipe yenu mnatafuta deja mwenye anaanza kamata ma responsibility zake. Ndio. Eh, ule chef masoi kwa hapo. Hey, voilà. Déjà on a commencé ma responsabilité zake. Utakuwa unafia kwa nyumba kila siku asubuhi mimi nakupatia franga ya unaendelesha mpaka siku mwisho. Unasikia? Na mimi sitakuwa natoka hapa. Parce que ninaona kupatia confiance yangu unacheza nayo. Wasi. No, acha unanidesevore sana sana. Ai. Nyumba haida panda basi. Usikia ta haya vraiment. Usikia haya kabisa. Responsable mzima. Sasa nyumba ikuyara. Kutoka wende. Toka stand kona. Sasa ile franga. Toka. Franga ile chupa. Toka pale. Chupa vitu gani? Di. Ala apana kuzaraulisha vile patero. Nilisha fanya vitu mingi sana na waza niko na kitabu kia mrefu. Vitu mingi kunika. Haiko hii haramu ya ipo. Njoo ya kwanza yenye mimi natengeneza. Nasema nini? Nasema nini? Nyuma yangu inakuwa haramu njoo nasema. Haikukulisha hii. Nipiga si masasi. Sikulipake. Nipiga masasi boss. Munaiba franga ya leta. Tutakupiga fimbo hapa. Munaiba franga ya leta yote. Unakaa jenga kachicha, unatazarau engineer Sami. Franga za frontiere yote munaiba. Muko munaiba mafranga ku province. Franga ya population yote munabeba. Kisha mimi na wewe. Unasemaga nini unatumikaga vipi? Utanisarusha mbele hapa. Unatokea mbele. Mbele watu wa kazi kabisa. Unatokea munea au kukua na kitu? Leo unatapandisha hii nyumba. Utanisarau mimi engineer. Uko ni ba republika demokratiko ingra. Hauna akili. Uko ingra wewe. Joseph Kabila Kabange. Bana maliza franga yako yote. Papa, utabiwacha utabiwa fasi. Na hauna kitu. Hauna kitu. Mimi di. Uko mnaiba leta, mnaiba Kongo, mnaiba fukuze ndani. Nini? Fukuze ndani. Fukuze ndani. Wewe kama gabo. Fukuze ndani. Wewe ningekula ndani. Lakini jua nini? Hapa unizaraulisha. Unanizaraulisha. Imbo wa mwizi. Unaiba franga? Mimi na wewe mwizi ni nani? Sasa unajenga boma nyumba. Unatazaraulisha. Unatazaraulisha. Paka pale. Unatazaraulisha mimi. Unatazaraulisha mimi. Pole pole. Hata mimi hata polisi sasa ikakufunga sasa hii. Atanyama mu prison. Aende. Dele sasa tutesa hapo. C'est bon. Expression quoi bien. Eh bien, bien. Je suis bien. Fameking boss. Ya mbele yote. Fatima mouvement zako unapenda inda miti. Anipata nionyeshe tu koti. Tu peux
Jacques, pardon, va qui a vu? Va aller les chapeaux, on va commencer à te photo, bien.